Amen. Naomba nikupe hicho kibali. Nikupe hicho kibali. Utaibeba hata kama walisema X. Kuanzia leo utainuka kwa fujo, utabarikiwa kwa fujo, utapenya kwa fujo. Pokea hiyo roho. Imani ni zaidi ya chochote. Ibada hii leo hii upewe ushuhuda ambao hujawaiona. Faith is to be sure of something that you have never seen. To be sure of something that you have never touched. To be sure of something that you have never heard. Amen. Kile ambacho hujawahi pata kama mwanadamu. Maandiko yanasema ukiwa na imani utaipata. Wale ambao hawajawahi kukupenda, ukiwa na imani watakupenda. Wale ambao wanakusema vibaya kila siku, ukiwa na imani watakupa salute. That is faith. Wanakusema na umenyamaza. Wanakuongea vibaya na umenyamaza. Wanakutenga na umenyamaza. Wanakwambia usiingie hapa na umenyamaza. Wanakunyima chakula na umenyamaza. Wanakutangaza vibaya na umenyamaza. Seyaja! Kila ulichobeba itaonekana. Amen. Jana nikahubiri nikasema let them go back na Yesu. Kuna mtu amekuja kwa ibada hii na kuna kitu kimekosekana kwako. Unatoka nayo leo. Amen. Chochote ambacho umekuja kutafuta, naomba Mungu wangu akupe. Watoto wako wapate alama ya E. Alama ya E. Alama ya E. Wazazi wabarikiwe na pesa. Wabarikiwe na pesa. Kwa imani wacha waende, watarudi tena kwako. Kwa imani watu wakuseme, bado watakuheshimu. Kwa imani watu wakutenge, watakupenda tena. Niliwaambia watu tano, look at that church now. Hicho kibanda chako nimepiga teke. Jenga nyumba ya maana. Weka biashara ya maana. Sema hiyo ni yangu hiyo.